A few minutes later. Mheshimiwa, so ulisema ukuli samaki kwa? So unajua mimi nimekula kwa sababu tu ya watu ya hoteli. Unajua wale watu wa hoteli wanaweza sema oh sijui unaringa mheshimiwa anaringa, lakini sikuwa nimekataa. Nimekula tu kwa sababu yani watu wasisema ati mimi naringa ama sijui nini. Lakini sikutaka. Mimi ni kwani kama tu principles kwa unanielewa. Eh? Unanielewa vizuri nikikataa kitu nimekataa. Lakini nimefanya tu kwa sababu ya watu wa hoteli.